pia zinakuweka wakfu kwa ajili ya familia yako kiwapo mtarajio ambaye leo umemwekea ishara. Yudia nakuwekea mafuta kama ishara na kuweka wakfu kwa ajili ya mume wako mtarajio Tobias ambaye leo amekuvika pete ya uchumba mpaka siku iliyoamuliwa na Mungu muwe hai na muwe salama katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wazazi na watakatifu tuseme amen.